Jambo mtazamaji, karibu tena katika somo la leo. Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 10. Harakuni sarufi. Somo letu ni vitenzi aina ya pili, mavitenzi vya pili. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maji. Karibuni. Tuende kwa lengo ama shabaha na somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kueleza maana ya vitenzi, pili kufafanua aina mbalimbali ya vitenzi. Katika kipindi kilichopita tuliangalia aina za vitenzi, tukaangalia vitenzi vikuu, tukaangalia vitenzi halisi, vile vile tuliangalia vitenzi visaidizi. Nataka tuangalie vitenzi vishirikishi. Ni aina ya maneno ambayo huonyesha hali, tabia au mazingira ya vitu. Vitenzi vishirikishi ni aina ya maneno ambayo huonyesha hali, tabia au mazingira ya vitu. Huitwa vishirikishi kwa sababu kushirikisha kitu au mtu na hali au tabia fulani. Vitenzi vishirikishi huitwa vishirikishi kwa sababu hushirikisha kitu au mtu na tabia au na hali fulani. Vitenzi vishirikishi ni vya aina mbili. Kuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na kuna vitenzi vishirikishi vipungufu. Kwanza na vitenzi vishirikishi vikamilifu. Hivi huchukua viwakilishi nafsi au viwakilishi vya wakati na hali. Huchukua viwakilishi nafsi au viwakilishi vya wakati na hali. Kwa mfano, na, li, ta, me. Mfano ya vitenzi vishirikishi vikamilifu. Kuwa, weza, kuisha, taka. Tuangalie matumizi ya vitenzi vishirikishi vikamilifu katika sentensi. Mwanangu amekuwa mwizi. Mwanangu amekuwa mwizi. Neno amekuwa ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Mlevi huyu ataka kugongwa. Mlevi huyu ataka kugongwa. Ataka ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Maziwa yamekwisha. Yamekwisha ndicho kitenzi kishirikishi kikamilifu. Aina nyingine ya vitenzi ni vitenzi vishirikishi vipungufu. Vitenzi vishirikishi vipungufu. Kuwa ni vitenzi ambavyo havina viambishi vya wakati. Huchukua viwakilishi nafsi au viambishi ngeli. Mfano ni si, japo, ndi, ngali. Mfano katika sentensi, kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Neno si ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Yaani haina viambishi vya wakati. Mwanafunzi angali nyumbani. Angali ndicho kitenzi kishirikishi kipungufu. Tuende kwa aina nyingine ya vitenzi ambavyo ni vitenzi sambamba. Vitenzi sambamba huwa ni matumizi ya vitenzi visaidizi na vitenzi halisi au vikuu. Kwa mfano, amekuwa akilia. Ni vitenzi sambamba. Yaani kuna matumizi ya vitenzi visaidizi na vitenzi halisi au vikuu pamoja. Amekuwa ni kitenzi kisaidizi na akilia ni kitenzi halisi. Yaani kwa zimefuatana ama zikitumika pamoja, wasema hizo ni vitenzi sambamba. Mfano katika sentensi. Mbwa anakula akibweka. Anakula akibweka ni vitenzi viwili. Kwa hivyo hizo ni vitenzi sambamba. Amina kuchechemea anapotembea. Kuchechemea na anapotembea ni vitenzi. Kwa hivyo ni vitenzi sambamba. Aliwahi kufundisha kabla ya kuwa meneja. Aliwahi kufundisha ni vitenzi sambamba. Basi tumeangalia aina ya vitenzi, tukaangalia vitenzi vishirikishi vipungufu na vitenzi vishirikishi vikamilifu, vile vile tukaangalia vitenzi sambamba. Tumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo ipasavyo. Tunga sentensi kwa kila kitenzi kishirikishi ulichopewa. Ya kwanza ni kuwa, cha pili weza, tatu taka, la nne ni si. Utunge sentensi kwa kila kitenzi kishirikishi ulichopewa.
Kwa marejeleo zaidi kuhusu vitenzi, waweza kurejea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB, kidato cha 4, toleo la 3. Iwapo una swali, pendekezo lolote, waweza kunitumia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga, vilevile waweza kutupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.